Basi wapendwa watazamaji, pia leo ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Ninawakaribisha sana katika kusikia neno la Mungu jioni ya leo. Na ningependa tuombe tunapoingia katika somo la leo, na tunaamini kwamba Mungu ataenda kutubariki. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunapoingia kusoma neno lako, naomba kwamba pia utatubarikia siku ya leo. Na tunaomba kwamba neema yako itatutosha hata tunapotafakari pamoja neema yako kupitia neno lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba tukiamini. Amen. Basi mpendwa mtazamaji, leo ningependa tukaweze kuangalia ujumbe, kusoma, kutafakari na kutenda neno la Mungu. Kusoma, kutafakari na kutenda neno la Mungu. Na tutasoma kitabu cha Ezra mlango wa 7 na mstari wa 10 unaojulikana kwetu, ili tukaweze kutafakari pamoja tukimwangalia huyu Ezra na maisha yake jinsi alivyoishi. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 10, kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kutenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Nitarudia. Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Neno hili kuhusu neno la Mungu, kutafuta neno la Mungu na kulitenda neno la Mungu, ni jambo ambalo watu wengi wameweza kulifanya, na pia wengi bado hawajaweza kutimiza mambo kama hayo. Ni kwa sababu ya mambo ambayo yanawazingira katika maisha yao. Inawezekana ni mambo inayohusikana na consistency, ama kutoweza kuendelea kusoma neno la Mungu kila wakati. Lakini tuko na huyu Ezra ambaye aliishi katika miaka ya zamani, akawa kiongozi katika Waisraeli, na hasa wakiwa katika nchi ya ugeni, na baadaye kurejea na wana wa Israeli baada ya kuwa uhamishoni kwa siku nyingi. Huyu Ezra alikuwa na tabia ya kuweza kuangalia neno la Mungu. Mambo matatu aliyoweza kuyafanya. Jambo la kwanza, alikuwa akisoma neno la Mungu. Alikuwa akitafuta kulisoma neno la Mungu kila wakati. Ezra had prepared his heart to seek the law of the Lord. Seeking, which meant or means that he used to read the word of God. Alikuwa ana uwezo wa kutafuta neno la Mungu. He sought, or he had set his heart or prepared his heart to seek the law of the Lord and to do it. Jambo la pili ambalo zaidi ya kulisoma, Ezra alikuwa anafanya hilo neno. He used to practice the word of God. It wasn't enough Ezra to simply study. He also sent his heart to practice it. To practice it. This highlights the importance of aligning one's actions with God, with God's word, living out its principles in our daily lives. Huyu Ezra aliona kwamba kusoma neno la Mungu haiwezekani kutosha, lakini siniende nitimize hili neno la Mungu ambalo nimeweza kulisoma katika Biblia. Na jambo la tatu, alisoma neno la Mungu ama kulitafuta neno la Mungu ama shauri la Mungu. Jambo la pili, aliamua kutenda neno la Mungu. Kutenda, yani kufanya vile ambavyo amejifundisha katika neno la Mwenyezi Mungu. Therefore he practiced God's word. He obeyed God's word by doing what the word of God was telling him. Na jambo la tatu ambalo Ezra alifanya, tunaona kwamba kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kutafuta. Jambo la kwanza, alitafuta kutafuta sheria ya Bwana, na kulitenda ama kuitenda ile sheria ya Bwana. Na jambo la tatu, na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Kwa hivyo jambo la tatu alilolifanya ni kufundisha watu wa Mungu neno la Mungu. Ezra committed a commitment
extended to teaching others, as he set his heart to teach, as he already had decided to set his heart to teach Israel the statutes and ordinances. Aliweza kuona ni vizuri aweze kufundisha sheria za Mungu katika Israeli. Kwa hivyo jambo la kwanza, aliweza kujifundisha neno la Mungu. Jambo la pili, akaona sinifanye hii neno la Mungu kuwa practical katika maisha yangu. Akalifanya hilo neno la Mungu. Na jambo la tatu, akaona zaidi ya kulitenda hili neno, wacha niweze kufundisha neno la Mungu. Hivi ni kusema nini kama Wakristo? Tunaweza fanya nini tukifuata hali ya huyu mtu ambaye anaitwa Ezra katika maisha yetu? What can we exactly do so that we can imitate Ezra as one who used to study, used to practice, and also to teach the word of God? What can we do? Number one, we have to pursue God's law. In other words, we need to be informed of the word of God. We must invest time and effort in understanding God's word through study and reflection. We need to use the available set programs in our churches. Do we have Bible studies in our churches? Do we have prayer groups or cell groups in our churches? We need to engage ourselves in such. We need to do private study. We need to have private study so that we can understand the word of God. Ni lazima tutafute neno la Mungu. We need to pursue God's law. Tunahitaji tutafute neno la Mungu ili tujue neno la Mungu linasema nini katika maisha yetu. Hebu tuangalie kitabu hiki cha Zaburi 119 mstari wa 18 na 19. Zaburi 119 mstari wa 18 na huu wa 19. Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Mwimbaji mmoja akayasema, fungua macho yangu ewe Bwana, niyaone maajabu ndani ya neno. Fungua. Yani mwimbaji alitoa wimbo huo katika Zaburi 119 mstari wa 18 na 19. Akasema, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Hivyo basi, jambo la kwanza, Mkristo mpendwa, lazima tutafute neno la Mungu ili kwanza tulijue. Wewe mwenyewe lijue neno la Mungu. Ezra alitafuta kulijua neno la Mungu. Tafuta neno la Mungu. By studying we will know God's promises and will. Tunaposoma neno la Mwenyezi Mungu kama vile Danieli atatuambia katika mlango wa 9 mstari wa 2, Biblia inatuonyesha kwamba tutajua ahadi za Mungu katika maisha yetu. Tutaweza kuzijua ahadi za Mungu katika maisha yetu. Maana Danieli 9 mstari wa 2 nasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Danieli alijua ya kwamba muda wao wa kuishi katika nchi ya ugeni umetimia kwa njia moja, kwa kusoma vitabu na kusoma unabii wa Yeremia na kuelewa ni miaka ngapi walikuwa wakae katika nchi ya uhamisho. Nayo ilikuwa ni miaka 70. Kwa hivyo katika kusoma neno la Mungu tunaelewa siri ya neno na Mungu anataka namna gani, na hivyo ndivyo Ezra alivyofanya. Ni jambo la pili ni gani tutakalolifanya sisi siku ya leo ili tuweze kuendelea vizuri kama vile Ezra? Number 2, we must embrace God's law so that we can be transformed. Embrace God's law. Huyu ndugu aliamua kwamba atatenda hili neno. Baada ya kutafuta, alilipokea na akaamua kulitenda. Allow God's word to transform your life, putting its principle, biblical principle into practice every day of your life. In every aspect of your life, you put God's word to lead you.
Na ndipo anasema katika hiyo Zaburi ya 119, anasema neno la Mungu linasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi 119 na mstari wa 5. Na ukisoma mstari wa 11 wa Zaburi hiyo inasema, neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Hiyo ni Zaburi 119 mstari wa 11. Your word I have hidden in my heart that I may not sin against you. Hivyo huyu Ezra alificha neno la Mungu moyoni mwake ili asije akamkosea Mungu. Neno la Mungu lilimuongoza. See to it that no one takes you captive also through hollow and deceptive philosophy which depends on human traditions and elemental spiritual forces of this world rather than on Christ. Paulo akafundisha watu ya kwamba mchunge sana musije mkawekwa mateka na ibilisi, kwa maana watu wengi wana mafundisho ambayo hayawaelekezi watu katika njia ambayo inafaa. Hiyo ni katika Wakolosai 2 na mstari wa 8. Neno la Mungu linasema namna gani? Neno la Mungu linasema, angalieni mtu asiwafanya mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Unaposoma neno la Mungu, hautafundishwa mafundisho na walimu wa uongo, manabii wa uongo. Watu wanakuja wanakuambia neno ambalo si la kweli. Hivyo basi unaposoma neno la Mungu linakuweka huru, hautakuwa mateka ya mtu. Tumeona watu wengi wamekuwa mateka wa walimu wengine wameangamizwa hata maisha yao kuondolewa. Tumesikia mambo ya Shakahola, tumesikia mambo ya nini ya walimu wa uongo. Ni kwa sababu hatusomi neno la Mungu. Tumeona Danieli alisoma neno la Mungu ili akaelewe mapenzi ya Mungu na ahadi ya Mungu ni nini. Na Paulo anatuambia katika Wakolosai, ili tusije tukawa mateka ya watu wengine, lazima tuingie katika neno. We need to embrace God's law. We need to study it for it to transform us and for us to be on the know on what God would expect from us. Na hivyo basi tuelewe neno hilo. Na katika kuelewa neno hilo pia jambo jingine katika hali hiyo bado ya kuzidi kulishika neno la Mungu, tutaelewa kwamba Mungu kila wakati anafuatilia neno lake. Hata kuhukumu wanadamu, atawahukumu kufuatana na neno lake. Kwa hivyo ni vizuri uweze kulifahamu neno la Mungu. Jambo la 3, Ezra alishiriki na watu neno la Mungu. He shared God's law. We need to inform the world. Pass on the knowledge and experience of God's word to others, guiding them towards a deeper relationship with God. The patriarchs did the same. They shared their experiences or their experience with God in life as a strong proposal that their children may choose to walk with him. Watoto wale wazee wa imani walichagua kuwaeleza watoto wao habari njema ama kuhusu Mungu zaidi, kwa ajili ya wao kueleza watoto wao jinsi Mungu alivyo mwaminifu. Kina Abrahamu waliwaambia Isaka, Isaka akamwambia Yakobo, na wakaweza kuambia watoto wao juu ya uaminifu wa Mungu. Kitabu cha Wafalme wa kwanza 2 na mstari wa 3, 1 Kings chapter number 2 verse 3, neno la Mungu linasema nini? Katika Wafalme wa kwanza 2 mstari wa 3, neno la Mungu linasema huyu ni Daudi, anamuhusia mtoto wake na kumpa mawaidha Suleimani. Suleimani anataka kuwa mfalme, lakini ukianzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia au akampatia mawaidha Suleimani mwanawe, akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume. Mstari wa 3, uyashike, sikia huo, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa.
upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Hivi ni kusema Daudi anamuibia siri mwanawe Suleimani. Anamwambia, mwanangu, unataka kufanikiwa? Mwanangu, mimi ninakufa, mimi naenda njia ya watu wote na sitarudi. Ni nani atakaye kuchunga? Ni nini kitakachokupa ufanisi katika maisha yako? Shika neno la Bwana, shika sheria ya Bwana. Akachukua nafasi yake kumwambia huyu mfalme mpya ambaye anachukua mamlaka, ya kwamba ni neno la Mungu litakaloweza kumsaidia. And therefore it is our mandate, it is our responsibility that we share God's law. We need to inform our children who are our posterity. We need to tell them about God's goodness. Ni lazima tuwaambie wengine neno la Mungu. Na tukiangalia Petero wa kwanza, 1 Peter 3:15, Petero wa kwanza 3 mstari wa 15, neno la Mungu linatukumbusha ya kwamba kila wakati ni vizuri, yani nimesema 1 Peter 3 verse 15, neno la Mungu linasema hivi: muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Yani tuwe tayari siku zote kuambia watu wakiuliza, ndugu yangu, naona unaendelea vizuri, naona neema ya Mungu iko juu yako, siri ni nini? Mwambie siri ni neno la Mungu, siri ni kumfuata Mungu. Tuwe tayari kuwajibu kila mtu, kuwajibu ama kumjibu kila mtu atulizaye habari za tumaini tulilo nalo ndani ya Yesu Kristo. Hivi ni kusema Ezra huyu aliweka moyo wake kufanya mambo hayo matatu: kusoma neno la Mungu, kulifanya neno la Mungu na kulifundisha neno la Mungu. Na ndivyo tumesema kwamba sisi nasi lazima tutafute kulijua neno la Mungu. Tuingie kusoma neno la Mungu. Let us study the word of God so that we can be informed. Pursue God's law. Tafuta neno la Mungu. Neno la Mungu linasema vizuri katika hiyo Zaburi moja. Ukisoma Zaburi moja, tunaweza iangalia hiyo Zaburi moja, ambapo neno la Mungu linasema hivi ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Na Biblia inatoa ahadi, mstari wa 3 inasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hivyo tutafute sheria ya Bwana, tudumu katika sheria hiyo ya Bwana, yani embrace God's law. Let us be transformed. Wacha hiyo sheria ya Bwana tukae naye, tuitafakari mchana usiku, na zaidi ya yote tufundishe wengine neno la Mwenyezi Mungu, kama vile Ezra aliyeshiriki neno na Israeli. Na we need to share God's law, we need to inform kama vile Daudi alivyofanya. Na ndio neno hili litakapotimia katika maisha yetu, ambapo tumeona kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Wacha Bwana atubariki, tupende neno la Mungu, tusome neno la Mungu, tutimize, tufanye neno la Mungu vile Mungu anataka, na tufundishe wengine neno la Mungu. Hiyo ilimpa Ezra ushindi wa ajabu na kufanya kazi hiyo njema, na ndio tumeandikiwa leo ili tuweze kumuiga, ili neno la Mungu likaweze kutufaa sisi siku zote. Kufikia hapo, wacha Mungu wa mbinguni aweze kutubariki tunapofikiria juu ya kutafuta neno la Mungu, tutafute kulitenda neno la Mungu, tutafute kufundisha neno la Mungu. Kufikia hapo, Mungu awe pamoja nawe na akupe wiki iliyojawa na baraka zake. Amen.